humility ukikubali kwa haraka. Hii vituko vingi vya kufungiwa nyumba. Hata kufungiwa ni nyumba ni sehemu ya kunyenyekeshwa. Na tena rado anakuwa akona neema ya mujiristi. Akifungua kinywa watu wakiwa fourth floor wanasikia. Ukiambiwa kesho nisikukuta hapa. Unajaribu kumwambia nitalipa. Ati unajaribu kumkodesha nitalipa. Ati umeteremsha anaweka gia juu. Hiyo mambo yote ya kusemwa kwa proti na kuaibishwa lazima ujiulize hii kazi yake ni gani? Lakini watu wengi hawajuangi ni kazi gani inafanyika. You think Mungu hawezi kulipa nyumba? Atalipa like a flash. Lakini sasa lazima najua sasa huyu God can make a jangwa anywhere in your life. Even inside your house. Anaigeuza na inakuwa jangwa. Hata hastadi kukuhamisha hapa kupeleka karahali. Anaileta kwa nyumba hapo hapo na kwa neighbors. Hata mtu wa duka. Anakupatianga, anakataa kupatia. Na anakusomea kuwa na watu. Wewe kazi yako ni madeni. Na kumejaa. Sasa hiyo wateja wamejaa. Hawezi kuambia mkuu wa wili.